Ya, hebwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino Radiva. Kipindi wani ni Fossil Street na kuletea taarifa za usajili ambazo zinaendelea kutrend katika dirisha hili dogo la usajili, dirisha la mwezi Januari. Ya, hebwana, unaambiwa mpaka hivi sasa deal done. Faisal Salum ni Azam FC. Faisal Salum anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana katika ligi yetu ya NBC Premier League kwa wachezaji ambao ni asili ya Tanzania. Bwana, unaambiwa kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa, inaweza kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Faisal Salum Peitoto tayari ameshasaini mkataba wa miaka mitatu na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC, kwa kipengele cha kununua mkataba wake ambao ulikuwa umebakia. Azam FC wamemlipa ofa ya shilingi milioni 400 kama ada ya usajili pamoja na mshahara wa milioni 16 kwa mwezi. That's why nakwambia Faisal Salum anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana kwa wachezaji wenye asili ya Kitanzania, milioni 16 kwa mwezi. Wakati huo ada ya usajili ni kiasi cha shilingi milioni 400. Hebwana, hizi ni habari njema sana kwa mchezaji binafsi. Yeye mwenye Faisal Salum ni anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wana thamani kubwa sana kwa wachezaji wa ndani. Bwana, hii ni Memorata TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino Radiva. Kipindi 1 ni 433 na usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu, natumia official_boy_ ama unaweza kufollow ile account yetu ya Memorata TV.tz na kuona tisha sana. Lakini pia unaweza kutucheck Facebook @Memorata TV, lakini usiache kusubscribe hapo chini ili tuendelee kupeana habari pamoja na story ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii pamoja na kwenye platform nyingine mbalimbali. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shout out kwako wewe mpenzi mtazamaji, msikilizaji, umetisha sana.